mama zangu, wadogo zangu, nataka vuga itingishe ulimwengu sasa. Sawa? Haya, twende. Vuga! Jamani, naomba kwanza niwaamkie wazee wangu wavuga na wazangu wazee, shikamoni. Mimi nimesimama mbele yenu, naitwa Januari Yusuf Makamba. Kwetu ni Maezanguru, kijiji cha Maezanguru, kata mpya ya Maezanguru, jimbo letu la Bumbuli. Nimekuja mbele yenu leo kuomba ridhaa ya chama chetu, ridhaa yenu wanachama, kwamba itakapofika tarehe moja basi mnichague mimi nipeperushe bendera ya chama chetu kwenye uchaguzi mkuu ujao. Safari ya kuomba tumeanza muda mrefu, kama walivyosema wenzangu, ni mkutano wa 15, 16. Nimefarijika sana na mapokezi tuliyopata kote nilikopita, na nimefarijika sana na mapokezi mlionipa, ndugu zangu wavuga, na kwa namna mlivyojitokeza na kwa namna mlivyoimba imenitia faraja sana. Na najua sisi Wasambaa tuna msemo, nasema yenona. Kwa hiyo dalili zote zinaonyesha kwamba tarehe moja ya mwezi wa 8 nitapata ridhaa yenu. Jamani, kweli? Nashukuru sana. Lakini sasa inabidi nitoe maelezo kwa sababu bado nina dakika. Lakini imani hiyo ingenifanya tu nikakae leo nikalala usingizi. Jamani, kazi ninayofanya sasa kabla ya kuomba ubunge ni msaidizi wa rais pale Ikulu, hotuba. Mdogo wangu Kanyiki pale amenukuu sentence ya rais kwenye ile hotuba ya kuvunja bunge. Ile sentence niliandika mimi, na nilianza nyuma kidogo kwa sababu nilisema kwamba Mheshimiwa Spika, kuna msemo kwamba ukipita njia aliyopita tembo upatwi na umande. Tumeendesha nchi yetu hii katika miaka 5 iliyopita kwa ufanisi na kwa mafanikio, kwa sababu tumepita katika njia iliyo tuliyotengenezewa na waasisi wa nchi yetu, Julius Nyerere na Rais Karume, na vile vile tumefuata kazi nzuri iliyofanywa na muasisi wangu na walionifuata, Mzee Mwinyi na Mzee Mkapa. Ni maneno niliyoandika na ninayakumbuka. Kwa hiyo kazi ndio ninayofanya sasa ni kazi ya heshima kubwa, na ni kazi ya kuaminiwa sana. Lakini nimeamua kwamba kazi ya kutumwa na rais ni kubwa na ya heshima, lakini kazi ya kutumwa na nyie wananchi wenzangu wa Bumbuli, kazi ya kushirikiana na nyie kusukuma maendeleo ya jimbo letu ni ya heshima kubwa zaidi. Ndio maana nimemwaga mzee Samani, naomba nikaombe ndugu zangu wanichague ili niwashirikiane nao kuleta maendeleo. Zangu kwenye kazi ninayofanya sasa nimejifunza mengi. Nimezunguka nchi nzima, ndani ya nchi na nje ya nchi. Na katika kazi ya sasa nashiriki kwenye vikao vya baraza la mawaziri, kikao cha juu kabisa cha uongozi wa nchi na serikali, nashiriki kwenye vikao vya halmashauri ya taifa, nasoma taarifa za maendeleo za wilaya zote nchini. Najifunza wale wenzetu waliopiga hatua, siri yao ni ipi, wale ambao bado tatizo ni lipi. Nataka nitumie maarifa hayo na uzoefu huo sasa kusukuma maendeleo ya jimbo letu, kushirikiana nanyi. Ndugu zangu, kero za vuga zipo nyingi. Akija mgombea hapa akiwasimulia anakuwa anakosea, kwa sababu nyie ndio mnaishi na hizo kero na sisi tunazijua. Umeme hauwezi, umeme umezunguka kote, hiki ni kisiwa cha giza, ni aibu. Hapa ndio kitala kikuu, haiwezekani barabara iwe inapitika kwa shida. Sasa tatizo ni nini jamani? Tatizo ni moja, tatizo ni uongozi. Naomba sasa fursa hii ya kubadilisha uongozi tuitumie vizuri. Mzee Lukindo amesema kwamba amekabidhi kijiti kwenye chama na anakiomba tena. Uongozi ni mbio za sawa na mbio za kupokezana vijiti. Naomba kile kijiti msimrudishie,
Naomba kile kijiti mnikabidhi mimi. Nikikimbize kwa ari zaidi, kasi zaidi, nguvu zaidi na maarifa zaidi. Kazi hiyo naiweza, naimudu, nimejipima, nimeandaliwa vizuri. Tuko wagombea wengi. Yuko mdogo wangu Kaniki. Kijana amesoma vizuri. Lakini tofautiana. Wapo wale ambao wameandaliwa, wapo wale ambao tayari wana mguu mmoja ndani, na kuna wenzetu ambao bado. Naomba mniamini kwamba kazi naiweza, nitaifanya vizuri na sitawaangusha ndugu zangu. Sitawaangusha. Naomba kutoa ahadi yenu, ahadi kwenu na mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwenzenu, nitakuwa karibu nanyi na nitawatumikia kwa uwezo wangu wote, kwa maarifa yangu yote, kwa vipaji vyangu vyote nilivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Tarehe moja naomba kura zenu. Januari, oye! Oye! Haya, maswali.